Wadosi peke yake. Na wale wadosi ambao wana ngaji yao ni wale wale ambao wanaiba hazili mali yetu. Maana kashwa kila siku mambo hii ya ati neti ya ni ya umbu pale. Ni nani yuko pale? Si mnajulikana? Mnajulikana? Bwana Richieta. Ni watoto wako. Watu tunajulikana. Mambo ya sukari. Mambo ya sukari. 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 Sasa sisi tumesema mambo ya ufisadi mpaka yangaliwe ni watu ambao wanahusika. Lakini wezi hawezi kwenda kushika wezi wengine. Mambo ya Shakahola. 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 Tulisema tuliona Bwana Makenzi katika ikulu. Walikuwa naomba papa moja. Shakahola ni State House Annex. Wale hawezi kufanya uchunguzi ya Shakahola. Ndiyo niwaambia Bwana Ruto, wewe koma kabisa, huna uwezo wa kuunda tume ya kufanya uchunguzi, wewe ni mshukiwa. Na Bwana Gachoka Gachagua ni mshukiwa na Maktu. Hao wote hawezi kufanya uchunguzi. Mimi nilienda Shakahola nikazuiliwa kuingia pale. Kwa sababu gani? Maanake wanajua mimi nitaona ukweli huko, sivyo? Kwa hiyo sisi tunasema Wakenya sasa wamechoka. Miezi nane peke yake imetosha. Punda imechoka. Punda imechoka. Tunataka mabadiliko. Si mnataka mabadiliko? Wangapi mnataka mabadiliko? Nione mkono hapa. Jubilee.